Kwanza nawashukuru WAKITA kwa kutambua na kuthamini kazi kubwa ambayo tunaifanya. Tunazungumzia mpira kwa kutumia Kiswahili, na wao wamejikita kwenye kukiendeleza na kukitetea Kiswahili. Kwa hiyo tunajisikia faraja kuona kazi yetu inatambulika, lakini jukumu letu ni kuendelea kuzisemea klabu zetu kwa kutumia ufasaha wa Kiswahili, kwa sababu maneno yetu yanafika mbali. Kwa hiyo tunapaswa sisi kuwa mabalozi namba moja wa Kiswahili. Tunachokizungumza kiwe na ufasaha, kiwe na usahihi, ili wale wanaokisikiliza wasikie ufasaha wa maneno husika. Ubwela ni neno rasmi la Kibantu, unaweza kusema hivyo, kwa maana kabila la Wazaramo wanatumia, kwa maana watu pwani wanatumia neno ubwela na neno rasmi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunatumia maneno rasmi ya Kibantu ambayo yana maana halisi kwenye Kiswahili. Ubaya kila mtu anaufahamu. Kwa hiyo ubaya ubwela ni lugha ambayo inaweza ikatumika mbele ya mtu yote, kwa sababu inaleta maana halisi. Na maana yake ni nini kauli? Ubaya umerudi.